Tete chi agamba ya mukire kuliya. Akabane chitomu to kutete chi. Don't give up utakawa chi. Amas kogetola kwa chona. Ade ita babu hira yu angaya muhire. Sayira manyaka hi. Akabona maramisi. Manyabi yabi ona jona biona. Ukama ya kusamu ya. Ni wana zafu kore. Namu jirata. Kana nadaeta huidu kama na hapu mutuwala mpaka hivu. Cheto mpau. Uwasha mpujachi. Kati shabe. Umuzira ya pati. Kabeje sabata tomani. Mayati chiti kama kustayo chini chini. Kaya umuzira ya pati. Heri ya amana. Heri ya mtumori kwera. Mukama ni kusima kani ni kuweza chakuwewa nile yare ushe muse umshaoni ayo mtu nwaduna kano kutuye kwa kusimilizo beli kana mroma tuwa kusimera umwana wawe Amosi amwe n'omukyala we Moridi twakusimbira mukama wobihire twakusimbira okubahamba kw'abaleeto mu nsi egi twakusimbira byone byobahiye ebikyena n'ebihango mukama byone bigira liwe tora stori ya Amosi tora stori ya Moridi ayi mukama mukama nduga liwe Mwenye mkama niwe nani chiro, kani iwe umayiro. You are the Alpha and the Omega. The beginning and the end. Kwa kusimila wa nukona wa izaha, alimuzi nore ya naku orsen chichachi, ukwe mte mekanise, yoku sanati waka kusa karmi ya matrimonio. Kwa kusimila wa nyuanwe wona, mwenye na filmu stazi, abazire wona, na wona wa muyambireho, Obuhiro kwe mpaho, obuyavire atakuleva mshana, akuleva obuhiri magonga. Ikina jemi mshana, akatakulea mshana. Ukamkama waragombo atulinji, kambero mshana, na noki pana hati. Tua kusimisa kana mente nipanyo walikani, chile kwa mtu wakitumu kanisa, walikani kakani wale muhemi zoro. Kwa sabu mwomu jisha, hathani kutumu jisha. Oktu dia apa tu nem tu bit dia na oktu dia tu sembelih wa tu nem tu bit aku rumah laga gitu, omir moyi itu na jual dia tu kora. Dia angkama abar pun itu ni lemusana na nomu cahrawe, na oktu aje ni zova, pas oktu bagai sa, an cakap dia awe, dia jual dia tu juga semua gara gara apa, tu yang bicara awe, tu yang maya awe, tu betul kau ni tu nak cakap apa jadi lebih biasa. Tumbetu kwa tebulizo mshara zitu Okusama bibuli hito kutika mitu wa handichile Tumbetu kuru kusele mitubiona Ako mwoso mpaye mitubiona ni nge tukunda Mkama kama tuwa kule mitubiona tuwa kuine Mkama tuwebiona tumikundira usha Mbiera usha Mbiera magadzitu waka kutahu Nilo tuwewe mbise Tuwase kutura kukukua kumano tuwewe mbera Nilo tuwase kukumu kama kwa Tumbetu kwa tebulizo kutika kwa tebulizo Ombaga gitu, ombirimo yetu. Tuwa kuwasa mshana mchalawe, tuwa kuwasa wana wana watu ngisa karmendi ya batisi meri isova, hii watambuja wana wanje, na watata wane. Munga lebele, hata lebele biona, ulebele keti mpaha, utulele omi tujona, ulebele kawaheleza kutu bendi ni mwona wa All Saints Church, kawaheleza wana warugabu unji, na watu wana wana, umetu wena tisheme liwe, Yuka kwa kwa chromi kutuwa tukereze kwa kusemeli iwe na nawa iche wana wa kiromi kutuwa kwa. Tuwa kwa iti nisemele ya kogwa ha, umbake ya reki eki nebaga iti tinwa, tuwa semele wa, tuwa alia, tuwa anywa, mutama kiona wa tuya andiraba ya andire mshano mcharawe. Paso kumoje laho, hawa mtuona wa chikosele hawa kunda. Uwele uirese chazona, Otirea maanike ya kakoro chuchu ya kora mkama hukumu sana ya chikaboro mcharawe Ako basi ima Kwa basi mungi gambo Mkara wakana ako basi ima Mishaye Na nebu yuwe nyeba tekozo mpangarabe Kwa kumusha wajwana mungu chisha Elisoba
kumwa ishaha, kumwa agenda, mjendeje, yole mkweli soba. Omushoku kwa yangu, mbasa kwa ale mjuma, umagaraganyu, umagaganyu, umukwara, umutine ya tata, nili ya mana, nili ya mtumulikwela. DJ Petesa Voltane, don't give up. DJ, don't give up. Kani ngo asema ya Berisha.